baada ya nyie kuwa nimetoa vitu vingine, nikamtumia baadhi ya vitu wakati tumekaa hapa, na mengine tayari ameleta majibu tukiwa hapa. Kwanza naanza hotuba yake kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha wote kuwa hapa siku hii ya leo, lakini anashukuru mwenyekiti wa bodi ya ushauri pamoja na management ya chuo kwa kumwalika kuweza kuja katika mahafali ya 29 ya chuo cha ufugaji wa nyuki Tabora, ambapo leo tunashuhudia jumla ya wahitimu 183 watakaohitimu katika fani ya stashahada na stashahada ya ufugaji nyuki. Aidha, Mheshimiwa Naibu Waziri anawashukuru kwa dhati wageni wote mlioalikwa na kuhudhuria. Hiyo ni kuonyesha moyo na upendo katika kushiriki nafasi ya mahafali hii ya leo. Bila uwepo wenu mahafali haya isingefana na wahitimu hawa wasingekuwa na nyuso za furaha. Kwa hiyo uwepo wenu ni ishara ya kutambua nafasi ya chuo hiki kwenye maisha ya wahitimu. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Ndugu wageni waalikwa, wahitimu, Wizara ya Maliasili inatambua mchango wa chuo hiki katika kutoa taaluma kwenye sekta ya ufugaji nyuki. Na uanzishaji mahususi wa hiki chuo ulilenga kujenga uwezo wa wataalamu watakaoendelea au watakaojenga ukuaji wa sekta ya nyuki. Kwa hiyo hiki ni chuo cha msingi sana na cha muhimu sana. Maana yake na wanaotoka hapa ni watu wa muhimu sana na wa msingi sana kuhakikisha ukuaji wa sekta ya nyuki. Pia nimepongeza chuo kwa kutekeleza mipango ya serikali ya awamu ya 6 kwa vitendo, kwa kuzingatia maelekezo mbalimbali ya serikali kupitia wizara, lakini yale yaliyowekwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa kutoa mafunzo ya ufugaji nyuki yenye tija kwa umma. Kwa hiyo naomba mniruhusu nitambue maendeleo ambayo chuo kimepiga katika siku za hivi karibuni. Kwanza, wameendelea kupewa cheti safi na NACTVET, kwa maana wanafuzu au wanakiu vigezo vya utoaji bora wa elimu kulingana na Baraza la Taifa la Elimu. Lakini pili, nipongeze bodi yetu ya ushauri na management ya chuo kwa kuhakikisha wanaendelea kupata hati safi ya hesabu za serikali, maana yake wanakusanya na kutumia kupata miongozo. Kwa hiyo nawapongeza sana. Na tatu, tuendelee kuwapongeza chuo na hasa management yake kuendelea kuhakikisha miradi ya maendeleo inayoletwa chuoni wanaisimamia na inatekelezwa. Nafikiri nyie ni mashahidi. Serikali pamoja na wabia wanaendelea kuhakikisha miundombinu ya kujifunzia katika chuo inakuwa ya kisasa zaidi na itakayoleta ubora katika sekta ya nyuki. Kwa hiyo lakini natambua changamoto zipo na tutaendelea kuzitatua kadri tunavyoweka vipaumbele na juhudi za makusudi kuhakikisha upatikanaji wa fedha za maendeleo. Serikali katika chuo hiki itaweka kipaumbele, na niwahakikishie bodi ya ushauri kwamba wizara itaendelea kuhakikisha ruzuku na fedha za maendeleo zitaendelea kupewa kipaumbele katika chuo hiki ili tuweze kuboresha yale ambayo yote mmeainisha kama changamoto. Lakini niwaambie
mwaka huu wa fedha, na tayari na fedha zimeshakuja chuoni milioni 100 kuanza ujenzi wa maabara. Kwa hiyo wizara imeshaleta tayari fedha kuhakikisha chuo hiki kinakuwa bora zaidi, na wale wanaoanza na kuendelea, na nyie mtaruhusiwa kuja kuendelea kuongeza ujuzi hata wa kozi fupi kuhakikisha ujuzi unakuwa mkubwa. Na nimewasikia mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi, mwenyekiti wa bodi, wote kwa pamoja mnaongelea uzio wa chuo. Labda niseme wizara kupitia mfuko wetu wa TAFU utafadhili ujenzi wa ukuta huo. Na wizara inaelekeza wenzetu wa TAFU kuangalia pamoja na miradi mingine ambayo tumewapa, ili waweze kuona ni wakati upi ni bora zaidi ujenzi wa uzio utaanza. Kwa hiyo uzio utajengwa kuhakikisha chuo chetu na wahitimu, hasa wanafunzi wetu pamoja na mahali, vinaweza kuwa salama, lakini itaongeza ulinzi. Kwa hiyo hilo wizara inalifahamu na tayari kuna mchakato unaendelea kuhakikisha huu uzio unapatikana. Lakini pamoja na hayo, labda niwasihi wahitimu wetu. Wahitimu mpo? Hebu niwaone. Au mko watano tu mbele, wengine sio wahitimu nina wasiwasi mkuu wa chuo hapo na wahitimu hapo. Wahitimu mpo? Sasa nilipomsikia mwenyekiti wa bodi anasema wizara na taasisi na watu binafsi tuhakikishe mkitoka hapa tu tuwaajiri, mlishangilia sana. Kuajiriwa ni kitu kimoja, wewe kuwa mwajiriwa ni kitu kingine. Sasa naomba niwaase kitu kimoja. Mtakapopata fursa ya kufanya kazi serikalini, makampuni binafsi, taasisi mbalimbali, lazima mfanye kazi kwa bidii. Kufanya kazi kwa bidii ni msingi sana, lakini lazima muoneshe weledi kama mlipita chuo cha nyuki, na lazima muonyeshe uadilifu, uaminifu, umakini na kulinda maslahi mapana ya umma. Kwa hiyo pamoja na kwamba utaajiriwa, lazima nawe uajirike. Na kuajirika lazima wewe mwenyewe ujibidishe. Na mkijibidisha mtatengeneza ajira nyingi kwa wanaokuja wahitimu wengine, kwa sababu mtakuwa mmetengeneza jina la chuo cha ufugaji wa nyuki Tabora huko mnakoenda. Na waajiri wengine watakuwa wanakuja kuwatafuta huko, kwa sababu wanajua ukiajiri wanafunzi wa chuo cha nyuki Tabora, kwanza ni wachapakazi, ni waadilifu, wanafanya. Kwa hiyo hilo ni la msingi mlizingatie. Kwa hiyo mtakapoendelea kufurahia kupata ajira, kuna wajibu lazima muuzingatie, ili kuhakikisha wadogo zenu watakao kuwa wanatoka hapa nao wanapata ajira. Na watu wasianze huyu wa Tabora. Hiyo lazima mliondoe. Na wanaoliondoa ni nyie mnaoondoka leo. Tunaelewana? Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana ambacho mkizingatie. Na hili Mheshimiwa Naibu Waziri kwenye hotuba yake alibold. Maana ya kubold? Alisisitiza zaidi kwamba nataka hao ni vijana wanaoijua nchi yao, wanaangalia maslahi ya Tanzania yao. Tanzania nani? Nashukuru sana kwa kulielewa hilo. Lakini
Kwa kumaliza hotuba hii ya leo, nitaomba nimalizie baadhi ya vitu. Mojawapo ya kitu mliongea ni vifaa vya kufundishia. Kwa mwaka huu wa fedha, na nafikiri nimemsikia mwenyekiti wa TABEDO hapa, mpango mkakati wa kuendeleza ufugaji nyuki umetenga bajeti ya kuendeleza chuo cha nyuki, na huwa inaitwa maarufu BBT ya nyuki. Kwa hiyo ndani ya hii miaka miwili ya mwanzo ya huu mpango na miaka 10, mojawapo ya vipaumbele ni kuendeleza wakufunzi wa chuo cha nyuki na vifaa vya kufundishia. Vitu ambavyo vimewekwa kipaumbele cha kwanza. Sababu ili mpango wote uweze kupata manufaa, lazima uwe na watu sahihi. Na ili uwe na watu sahihi, lazima uwe na mazingira mazuri ya kufundishia na watu wanaoweza kufundisha. Kwa hiyo mpango huu kwenye miaka ya pili ya kwanza umeweka hiyo kama kipaumbele. Kwa hiyo hili litafanyika. Lakini mwenyekiti wa TABEDO alipotoka hapa, nikajua atawakaribisha mjiunge na TABEDO. Ile sikusikia. Kwa hiyo mimi nimsaidie. Mnaijua TABEDO? Hamjui? Mwenyekiti hawakutambua wa professional wapya. Labda usimame wakuone na mama pale asimame wamuone. Ni kwa makusudi kabisa na mkurugenzi wa ufugaji, mkurugenzi wa misitu na nyuki, ndio usogee kwa TABEDO hapa bana. Jamani, mkurugenzi wa ufugaji wa misitu na ufugaji nyuki ndiye mlezi mkubwa wa TABEDO. Na TABEDO ni shirikisho la wafugaji nyuki Tanzania. Unajua maana ya shirikisho? Na kama mlimsikia vizuri, memba wake ni mtu mmoja expert hasa. Wataalamu. Na wataalamu ndio nyie. Au ni wengine? Nyie ndio wataalamu tunaoandaa ili mkahakikishe TABEDO inafanya kazi inayotakiwa. Na uanzishwaji wa hili ni kuhakikisha tunawafahamu, tunawasaidia, tunawaunganisha na nyanja mbalimbali za kuhakikisha mnaajirika, wengine mtakuwa waajiri. Kwa hiyo wote waajirika hapa. Wengine nyewe hapo mtakuwa waajiri. Kwa hiyo nawapa kazi TABEDO ili kuhakikisha inatengeneza waajiri hapa. Mwenyekiti, hapa na wataalamu. Kwa hiyo utengeneze waajiri hapo ili waajiri wenzao. Na mkitoka hapa nafikiri baadaye mwenyekiti upate muda uongee nao ili wakufahamu, na zaidi nataka utengeneze waajiri. Sawa? Kwa hiyo tutampa kazi, na kwenye mpango wa uendeshaji sekta ya nyuki yumo. Na sisi mpango wetu tunataka tuwatengeneze vijana waajiri, ili waajiri wenzao, lakini watusaidie uendelezaji uchumi wa sekta ya nyuki. Asante sana mwenyekiti, na mkurugenzi yupo, najua anapenda sana kuona waajiri wengi. Kwa hiyo tumeona vijana. Kwa hiyo hili lilikuwa la msingi sana. Kwa hiyo kwa sababu hakuwakaribisha, mimi nimewakaribisha. Mhakikishe mnaingia huko na mnafanya vizuri sana. Mwenyekiti wa bodi uliongelea mfumo wa bajeti na uhaba wa watumishi. Labda niseme serikali imekuwa ikiongeza
hata mwaka wa fedha uliopita tumeongeza budget. Kwa hiyo wizara itaendelea kuangalia kadri tunavyoongezewa budget na chuo kinapata, lakini sehemu kubwa imeongezewa budget ya maendeleo. Na budget ya maendeleo mwanzoni chuo kilikuwa kina zero, lakini sasa hivi tayari tumewekea kuhakikisha miundombinu inakuwa bora kabisa ili tupate wahitimu bora zaidi. Baada ya kuyasema hayo, sasa niseme niko tayari kuwatumikia wahitimu ambao wamefaulu na chuo kimewapitisha wawe wataalamu wetu wa nyuki. Nashukuru sana. Asante, ongeza makofi mengi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Piga makofi mengi na vigeregere tafadhali. Safi kabisa namna hiyo. Asante sana ndugu mgeni rasmi kwa ajili ya hotuba yako nzuri kwa wahitimu wetu hao leo. Tayari wamekwisha kutunukiwa stashahada na shahada zako nzuri kabisa. Hebu ongezeni makofi tena mengine mengi tafadhali. Safi kabisa. Wakati huo sasa Nyombe, hebu nyosheni kofia zenu juu. Peperusha namna hii, peperusha namna hii. Peperusha namna hiyo. Wakati huo sasa tunajiandaa kwenda kusikiliza shairi, lakini pia tuna majigambo hapa. Naona mmepoa Mmepoa, wahitimu mmepoa. Nyombe, una habari tafadhali, naomba tusogeze hizi. Naomba tusimame wahitimu, naomba tusimame. Simameni namna hiyo. Nahitaji tujae hapa dakika moja tupate burudani nzuri. Dakika moja. Njoni hapa tufanye. Wahitimu wewe. Wahitimu safi. Bado hamjachangamka. Sio? Weka wimbo. Wahitimu wanataka wacheze wachangamke kwa kweli. Uwanja wetu wote ni ukuta, uwanja wote wote. Haya karibu wahitimu. Yote kofia na mbili. Haya sasa wahitimu, wote kofia na mbili.
Tunarejea kwenye nafasi zetu. Turejea sasa kwenye nafasi zetu. Asante mahafari hoye. Mahafari safi. Ongeza tena makofi mengi tafadhali. Hongereni sana, mmependeza kweli kweli. Ndugu mgeni rasmi, hiyo ilikuwa ni burudani fupi ya wahitimu wetu wakihakikisha wanafurahi kwa pamoja. Niombe sasa kwa heshima kubwa, naomba niwalete wanashairi. Karibuni. Baada ya mashahili hayo nitakaribisha majigambo. Sio, tafadhali naomba uite. Asante wanachuo, asanteni sana wahitimu wetu. Niombe sasa ndugu mgeni rasmi, hawa ni wahitimu wetu ambao wanatuletea shairi. Basi baada ya hapa majigambo nitawaleta baadaye. Tutakwenda katika zoezi la kutunuku vyeti. Karibuni sana. Sikiliza sauti binti yatokea, uzuri wake asili hilo linafahamika, kijani imeshamiri hakika inavutia. Leo mahafali yetu twapaswa kufurahia. Wageni mliofika karibu na waambia, kwanza tunafurahika wito kuitikia, tunaenda fanikisha jambo lilokusudiwa. Leo mahafali yetu twapaswa kufurahia.